Hapa naona dog sound one. Paka. Chick. Kitu embassy wanatafutaga. Next on stage is a young boy called Brian Bosire. Let's appreciate Brian Bosire from Eldoret. How are you? I am fine. What's your name? My name is Brian Bosire. Uh-huh. From which school? Edima School. Edima? Yes. Uh-huh. Are you in class? Four. Class four. So, my director, Victor Bell, tells me kuna vitu unafanya za ajabu. Yes. Okay. So you make sounds. Yeah? Yes. Okay. So unasikiza kitu inaingia kwa kichwa. Yes. All right. So nimepewa list. So hapa naona dog sound one. Dog sound three. Paka. Chick. Elephant. Your jacket ufunguka. Kuna joto. Inaweza funguka. Sababu kuna vitu embassy wanatafutaga. A goat. A cock. That's your mother. Uni mama yako. How are you? Very fine. Wow. Yeah. He's your boy, yeah? Yeah, sure. Yeah, yeah. What do you want to be when you grow up? Apart from the animals. What? Yeah? I want to be. Unataka kuwa? Comedian. Comedian. Wow. You are the first person nishaski ya kisema nata kwa komedia. Wale wengine ni doctors, sijui nini, doctors hapa, pilots. Thank you very much. Kijana wako alishikwa na shida lini. Tuongee kama wazazi. Ulijua lini? Asante kwa kuita shida kwa sababu hata mimi nilikuwa nimechukulia kama shida. Akiwa around 3 years, anafanya. But nilikuwa nikikemea sana. Hata mimi naweza ikemea. Ukampeleka kwa pastor. Nilikuwa nikisikia anafanya madogi. Mapusi, namwambia hapa kwangu sina madogi. Please. Sasa,
ikaendelea hivyo nikimkemea. But one time nikasikia amefanya horse. Na una farasi hata mimi. Leave alone farasi, I thought ni kuna watu wanatembea hapa Eldoret na. Yeah. Sasa nilijiuliza watu wangamia leo wamesema wakuje na farasi. So nikauliza tulikuwa na my mom. Mama kacheka. Akaniambia unajua ni kijana wako unafanya hizo. So wakati nilitoka nikaona ni yeye the brother mdogo akamwambia kudi. Mami amekukuta. Alisema hataki madogi. Basi sasa nikamuita polepole, nikamuuliza kabidi hata ni muhonge na kitu ili aniseme zenye anajua. Sasa akasema more than 20 voices nikaona hii si mashetani. Ukaona ni pesa. Yai ni mwalani. So uliambia walimu. Walimu pia walikuwa kiniuliza shuleni. Yeah. Huyu mtoto wako ni aje? Wengine wananiambia ni talent. Basi sasa vile aliendelea nikaona na kweli ni talent. Ni talent. Hiyo yes. Kitu iko kwa roho. Eh? Yeah. Mbona watoto wangu hawana hiyo kitu? Mwambie afanye taki. Afanye taki. Unaweza fanya taki? Now we need to move on. And Najua, you have to go sleep. Lazima ulale, shule iko Monday. Now there's a person alikuwa na ujumbe wa Bosire. Yes. Okay, where is he? All right, how are you? Great to see you. That's Bosire. Ma'am, come here. Yeah, introduce us and tell us what's happening. My name is Collins Kibet. We have decided to pay for this boy his school fees up to class 8. Wait. What he has said, uko standardi? Ma'am, umesikia vile amesema? Amesema? Up to class 8. Sasa huyu atasomeshwa kuanzia standardi 4 mpaka standardi 8. Mambo ya school fees usa? Thank you. Have you seen how God works? Seen how God works? Seen how God works? This little boy may not notice it now. Years to come. He'll be so grateful for you, Collins, and your company. May God bless you. Great?